Barabara kuu ya banana standi hapa ndio mahala penyewe ambapo panaitwa Big Jones paisha noga lango lishatulia maandalizi hapo watu wa mwisho kabisa kwenye hii party letu la kijanja la Sminofice Black Eyes Party Season 2 DJ. This is VIP rooms. This is DJ Majo. You can see watu wa mwisho hivi setup za kijanja. Stage ya kijanja hatari sana wadau kibao. Yes, final stage setup. This is dancing floor DJs. Tali yani, leo tali, Big Jones ya tali. Jipange mdau, leo tunasema hapa toshi. Ice. This is Big Jones. Are you invited? Tali. Naomba tu, hebu pokea hiyo constant mission chafu. Of course.